Asante sana Deputy Governor Bwana Abdi Issa, officials wa county government kiongozwa na county secretary, officials wa national government kiongozwa na sub county administrator, wadhamini wote walio hapa, Sendai officials, officials wa NDMA, CSOs wote walio hapa kushiriki katika hii mambo, county government representative wote kutoka counties ambazo wamekuja kushiriki, wananchi wa Isiolo, amjambo. Nashukuru sana leo kwamba tumefanya hii sherehe hapa Isiolo. Nafikiri juzi nilisimama hapa tuki tambua walemavu wetu na nilisema kuna feel good effect in our county. Feel good effect in our county because slowly, slowly we are heading in the right direction as far as the leadership and the programs are concerned. Mumeona mambo ya kujipanga kwa mambo ya janga. Mumeelezwa na wale wote walio hapa kwamba tuko mbele. Tuliweza kupitisha sheria ya Climate Change Act na tumeweza kutengeneza kamati mashinani ya kuangalia mambo ya janga. Na nimeona leo wakilishi ya kamati moja ya Ngaremara hapa wakionyesha namna ambao wamejiandaa vile wana uko kule mashinani wanajipanga kujitayarisha kupunguza hasara inayotokana na janga. Pia kutoka ward tumeifikisha kwa sub county na mpaka kwa county ambaye mimi na county commissioner ndio tunasimamia kama chairman wenye viti. Na hii mpangilio ndio imefanya sisi leo tufaulu mbele ya makaunti zingine yote, ili sherehe kama kutambulika kwa kazi ile tumefanya na bidii ile tumeweka ndio imefanya sisi leo tuwe tunaongoza na kufanya hii sherehe katika hii kaunti. Na nashukuru wale wote, nashukuru assembly yetu kwa kupitisha hiyo sheria kwa muda wake. Sisi nafikiri ndio the fourth or the third county in Kenya kupitisha hiyo sheria, lakini sio kupitisha peke yake, kutengeneza hizo infrastructure kutoka mashinani mpaka kwenda juu. Nafikiri tuko mbele kabisa, tuko number one. Hata kwa hivyo nashukuru sana, lazima mtambue muone ya hivyo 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 juzi mliona kwa mambo ya abatua. Tulishindana na kaunti nne, tulishindana na Wajia, tulishindana na Garissa, tulishindana na Marsabit, sisi tukiwa wanne. Watu walizunguka, wataalamu kutoka South Africa na kutoka Italy ya FAO walilipwa pesa na World Bank wazunguke waone ni gani imeendelea zaidi. Isiolo iliweza kushinda, ndio maana tulishinda milioni 800 ya kutengeneza na kumaliza abatua yetu. Kwa hivyo tunatia bidii na tunafanya mambo. Nafikiri town yetu munaona vile ilivyo. Isiolo bado zaliwa leo. Watu wanasema hii ni kazi ya national government. National government bado zaliwa leo. National government hata zamani ilikuweko. County government imekuwa hata zamani, lakini nafikiri mumeona mabadiliko yanayoendelea ndani ya Isiolo. Mumeona ama hamuoni? Mumeona, nashukuru yule aliyesimama hapa na kusema aliye na macho haambiwi tazama, si ndio? Kwa hivyo mimi na serikali yangu tukishirikiana na viongozi wote tuko tayari kubadilisha sura ya Isiolo. Vitu vingine mnaona na macho, vitu vingine hamtaona. Kama hii ya leo, hamkujua ya kwamba tumefanya hii sheria
Mara tu tulipoingia ofisi tulibadilisha hiyo sheria haraka tukatengeneza tukashirikiana na assembly na tukaweka kamati na tumeifikisha vile ilivyo na tukapata kuwa number one na si kitu ambayo tunawaeleza kila siku. Kwa hivyo sisi kama serikali tutahakikisha ya kwamba tunashindana na kaunti zote za Kenya kwa kila sekta. Kama ni mambo ya mnakumbuka wakati mvua ilinyesha namna hii mara ile ya juzi wajia ilitokea Rift Valley Fever na sisi tukaambiwa ngombe zetu zingine ziko na Rift Valley Fever kule kuna watu walikufa. Sisi tulihakikisha tukafunga soko na tukachanja mali yetu yote na tukahakikisha hiyo ugonjwa tukamaliza na watu wetu tukanusuru kwa sababu hiyo ni janga na hiyo janga tuliweza kuepuka kwa sababu ya mpangilio mpya. Nilienda mpaka Nairobi kuhakikisha tumepata hii chanjo ya Rift Valley Fever. Hata leo dalili ya mvua ni mingi, lazima tufikirie juu ya mali yetu, juu ya watu wetu kwa njia nyingi. Njia ya kwanza tunajua ya kwamba mafuriko yatakuwa area ya Siricho. Already watu wa Siricho tumewatahadhari na tutahakikisha tunaweka masikio yetu pande hiyo ili tuweze kusimama watu wasije wakaangamizwa na maji. Pia tunajua ya kwamba saa hii Rift Valley Fever iko kwa kona wakati mvua ni mingi na maji ni mingi namna hii. Mali yetu lazima tutayarishe ili tuweze kuchanja na kuzuia ile ugonjwa ya Rift Valley Fever watu na mali yetu wasikufe kwa sababu ya hiyo. Ngawa haijapatikana mpaka saa hii, singependa mtangazi ya kwamba kuna Rift Valley Fever. Yengine namna ya kupunguza janga. Janga ni nyingi kwa sababu sisi tumeweka kipaumbele hii sheria kwa sababu kaunti ya Isiolo ndio moja yao ya kaunti ambaye inapigwa na janga mara kwa mara. Ama ni drought, ukame inakuwa kali, watu wanaisha kwa njaa, mali zinaisha kwa sababu ya kukosa nyasi na baadaye mvua tu ikikuja. Jana tulikuwa na njaa ya janga ya ukame, mvua naye ikikuja inakuja na mafuriko, tunaingia tena janga ingine mara moja kwa sababu ya kuwa chini ya Mlima Kenya. Mnajua mara ngapi watoto wetu wanabebwa na maji Bulabesa hii, mara mingi Olaoda hii mpaka Ngaramara yote tunakuwa na janga ya mafuriko na janga ya maji kubeba watoto, kubeba nyumba na kubeba hata watu wazima. Tumepoteza watu hapa mara nyingi. Sisi kupitia ile program ya Kenya Urban Support Program tunataka kutengeneza storm water control ili haya maji yaweze kupita salama na ielekee kwa Wasonyiro ili kupunguza janga ya, ya maji kubeba watu. Kwa hivyo sisi tunajiandaa kwa kila njia. Tena Isiolo tuko na janga ingine ya conflict sababu hapa border tuko na conflict, border ya Garissa tuko na conflict, tuko na conflict ndani kwa jamii, baina ya jamii watu wanauana, watu wanachukuliana mali. Hiyo pia ni janga na lazima sisi tupange namna ya kuhamasisha jamii na kutafuta suluhu ili watu waweze kuishi pamoja na janga ya ukosefu wa usalama uweze kupungua. Mambo mengine ambaye ni janga yanatukumba kila wakati ni mambo ya moto. Moto pia ni janga. Na mnajua ya kwamba mara nyingi tumepoteza manyumba yamechomeka hapa na watu wanapoteza mali yao. Saa nyingine hata nyumba mlolongo inachomeka, familia nyingi zinahusika. Mnajua tumenunua fire engine mpya na siku hizi moto ikitokea nafikiri mara moja tunapunguza hasara kwa sababu tuko tumenunua fire engine mpya ambayo inasaidia kuhakikisha. Na tutanunua zile ndogo ndogo ili iweze kusaidia mashinani kwa sababu moto si hapa Isiolo peke yake, kule sub counties tuweze kuweka magari madogo madogo ambayo yanaweza kuzima moto ili janga ya moto pia itupungukie. Mambo ya magonjwa pia ni janga. Kama mnajua mwaka ile nilikuja tulikuwa na cholera.
na pia tumekuwa hata na HIV, tuko na HIV na sahi kwa sababu ya mambo ya mihadarati, mambo ya ulevi, haya ugonjwa inaanza kuingia kwa jamii. Sisi tumeanzisha mbinu ya community health strategy where we say prevention is better than cure. Na tumeshirikiana na wale organization ya Living Goods ambaye sasa wametrain community health volunteers 350. Na sasa tena tutafanya training ya wengine 370 so that tuwe na 720 katika kaunti mzima, ili simple things kama kuosha mkono iwe jinsi ya kuzuia cholera na other diarrheal diseases, mambo ya kuhakikisha kina mama wanaenda kwa clinic ili wazuie vifo kama hii mliona leo, kina mama wanakufa, na ni kweli kina mama wanakufa kwa mambo ambayo inaweza kuzuiliwa, mambo ambaye angeenda clinic mapema na angeambiwa labda hii pelvis yake ama nyumba yake ya mtoto ni kidogo na mtoto hawezi akapita, ili mapema aende akafanyiwe upasuaji. Tunaweza punguza janga ya ugonjwa kwa chanjo. Kama watoto wetu wanafanyiwa chanjo, basi magonjwa mengine tunaweza tukazuia. Kwa hivyo kama polio, unaona watu wengi bado polio tumeanza kupunguza, lakini bado iko janga ya magonjwa kwa sababu ya mambo ambayo inaweza yakazuiwa. Ndio maana sisi tumeamua kuinvest in community health. Watu wenyewe wapewe kipawa, wawe empowered, waweze kuzuia magonjwa mengi pale mashinani kwa kufundishwa namna ya kuzuia. Ukifundishwa namna ya kuzuia, 70% ya magonjwa mengi yanazuia pale. Malaria, community health volunteer anaweza diagnose pale na anakuwa na tembe, anatibu pale pale badala ya kuenda kwa clinic na kupoteza wakati. Mambo madogo madogo, diarrheal diseases, community health volunteer anabeba ile naitwa ORS, anapatia mtoto na anapatia dawa, mtoto anapona pale pale, na kwa hivyo tunaweza zuia magonjwa mingi pale mashinani. Ndio maana sisi tumeweka kipaumbele community health service as the first weapon against diseases. Na tumeamua sasa, juzi nimeenda New York na huko tuliweza kupata wadhamini ambao watashirikiana na sisi kuinua hali ya level 2. Level 1 ni community health strategy. Hiyo tumemaliza. Sasa tunaenda level 2, yani dispensary and health centers. Tumepata $1,500,000 kutoka kwa Philips Foundation ili tushirikiane na hawa tuinue hali ya dispensaries na health centers 15, 5 kwa kila sub county, ili wale ambao wameshindwa na community health volunteers waweze kufikia health centers na dispensaries ambazo ziko na madawa, ziko na hata ultrasound ya kuangalia kina mama kule kule katika dispensary, sio kwa sub county. Wale watafikia sub county kwa sababu sasa tumeinua sub county, iko daktari kwa sub county ya Garbatula, iko daktari kwa sub county ya Marti, na kwa hivyo referrals tunataka iwe proper, kwa sababu kama dispensary haina dawa, haina vifaa ya maana, hata community health akipitisha kwa hiyo dispensary haitakuwa na faida. Kwa hivyo tuinue level 2, ili level 2 ikiwa sasa isambamba, sasa wakija kwa level 3 ama level 4, yani sub counties ya Garbatula na Marti, saa hii wanafanyiwa operation na hapo hapo hata kina mama wanafanyiwa upasuaji, hakuna haja tena ya kukuja Isiolo. Kwa hivyo tunainua hali ya afya kwa njia namna hii. Hapa level 5 yetu ya referral tumeweka kila kitu. Iko sasa CT scan, iko sasa laboratory ambaye ni referral. In fact, it is a biosafety level, I think 4 or 5. It is one of the state of art laboratories that we managed to put up here in collaboration with the US government Department of Defense. Na tunashukuru kwa sababu ya hiyo shirikiano. Sasa hospitali yetu hapa ni hospitali kiasi ambaye lazima inuliwe, hata grade yake inataka iwe kama level 6 kwa sababu it's a teaching now facility. Iko na kila kitu.
Kwa hivyo tunaendelea kuinua hali ya kupunguza janga la magonjwa, na kama ni janga la njaa tunashirikiana na serikali kuu. Mnajua iko minor dams, small dams ambazo zinaendelea kujengwa around Isiolo River ili watu waweze kukuza chakula na kupunguza hali ya njaa. Na kwa hivyo sisi tunataka kusema shukrani kwa wale ambao wanashughulikia mambo NDMA Sendai kuja hapa kushiriki na sisi, kwa sababu sisi pia tunatambua bila kuzuia janga ama bila kuzuia shida ambayo inatokana na janga, watu wataangamia. Na sisi tutatia bidii, tutashirikiana na nyinyi ili hali ya wananchi wetu iwe salama. Kwa hayo machache, ningependa kusema asante kwa kila mtu ambaye ameshiriki already. Mumeelezwa wale ambao wako hapa na wametambulika, na nataka kurudia tena NDMA Lordman, nataka kutambua speaker, kwa sababu masheria zile tumepitisha, kama si wao tungekuwa nyuma. Wao wamefanya haraka na wakatupitishia leo, mumesikia hata policy watapitisha ili tuendelee kuwa mbele katika hayo mambo ya kuzuia shida inayotokana na janga. Kwa hayo machache nasema asante, na Mungu awabariki. Asanteni sana.